nashukuru sana kwa vile umenisaidia. Mtoto ataenda shule. Sikuwa ninatarajia. Nilikuwa nimeona masiku zimefika, Monday imefika. Na nikana kama nilikuwa nimesha give up. Sikuwa na any other hope. But Mungu amekuongoza, amekuleta. Ile option nilikuwa nayo ni kwamba mtoto mmoja lazima drop shule. Sababu kuna wawili wako secondary. Lakini Mungu amekutumia. Nasema tu Mungu akubariki sana. Kwa kuwa kunikumbuka kama mjane. Watoto wangu wawili sasa watasoma wote katika shule nzuri nzuri. Mungu endelee kufungulia njia. Naenda kuombea tu Mungu akubariki. Asante sana. Good. My name is Peter Anyaga, MD Certified DOMS, and today we are in Kisarian, and we are promised and pledged to sponsor children to high school, to secondary school, and we usually choose students who are vulnerable, who are not able to pay their school fees. And today we have fulfilled that promise. We are able to sponsor this student to high school. So as we have always seen certified homes, as much as we are in business, we usually also focus on helping the less fortunate and the vulnerable in the society. And we will continue to do this in the long run. Thanks so much, and God bless.